to Pikana Power, the only show that turns ordinary foods into extraordinary dishes and leftovers into super wonders. Leo ni season finale, tunamalizia. And I want to thank you at home. Umekuwa na sisi kutoka mwanzo hadi sasa, umetuonesha upendo mwingi sana. Na tunakushukuru tu sana. Kuna pia wale watu wamekuwa kitufuata kwa social pages zetu. Tunawashukuru tu sana. Kuna hawa audience wetu, tumekuwa na audiences kutoka season, episode 1 hadi sasa. Tunawashukuru sana. Simu jipigia makofi! Asanteni sana. Pia kuna watu special tumekuwa nao kutoka mwanzo hadi sasa. Hao ni guest wetu. Tunawashukuru sana. Na kuna one in particular I really want to thank so much with all my heart. Alistair Bu. Aliyenipa hii kisu. Unaona hii kisu nimeitumia kutoka episode 1 hadi sasa. Kisu yenye hata tujainowa. Haijatuangusha. Imekuwa ni maridadi. Imetufanyia kazi mzuri sana. So, leo tunataka kuingia ndani, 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 ndani. Tunataka kupika matumbo. Lakini kabla tuanze kupika hiyo matumbo, kuna kitu lazima tufanye. Ni nini? Shopping! Wacha tuende shopping. Tumetoka jikoni. Tumekuja hapa kwa butchery kununua matumbo, ambayo ni starring yetu leo. Matumbo inakuanga na sehemu tatu. Kuna hii ambayo tunaitanga blanket, hata ukiangalia na kaka blanketi, eh? Watu wengi huku wanaitanga katauro, ndio hii, kwa sababu unaona inakaa towel. Hapa tuna ingine tunaita honeycomb. Ukiangalia hii inakaa kama ile kitu inapatanga kwa ile kitu ya asali, eh? Ndio hiyo. Alafu tuko na book tripe. Ukiangalia hapa kitu safi. Kwa hivyo ukienda kununua matumbo, ile common sana tunapatanga kwa butchery sana na ile watu wanapenda sana ni hii gatauro. Ukablangeti ndio inatumika sana. Kwa hivyo kuna zile vitu unatakiwa uangalie na ni general kwa matumbo yote, usafi. Tumbo inakuanga na chafu yote, inakuanga na tumawe, taka taka yote, hata unaweza kupata kachupa ndani, eh? Kulingana na ile hiyo ng'ombe ilikuwa inakula. Kwa hivyo hakikisha umeangalia ndani kabisa uone haina mamawe. Kuna kitu kingine na ni hatari kwa usalama. Tunaitanga minyo. Unaweza kupata tumayai ya minyo huku ndani. Kwa hivyo pia angalia, otherwise utakutikana alikuwa mgonjwa. Diagnosis ikifanywa inasemekana alikuwa na nini, minyo ya ng'ombe. Na inakuwa ngarefu sana my friend. Hautaki kuwa na hiyo kitu. Kwa hivyo angalia usafi. Mimi nitafungiwa hii kwa sababu hivyo tutatumia jikoni. Tukutane. Tumetoka shopping na hizi ndizo vile viungo tumenunua. Ndio ile ndoma tulinunua. Tuliosha ndoma, tukatoa ile makoa yake, tumeikatakata into nice cubes. Hapa tuko na cowpeas, tunaita na Kiswahili mbaazi. Tuli soak for 8 hours, kisha tukaichemusha for around 50 minutes mpaka usikie imeiva. Kwa hivyo iko tayari kuendelea kupika. Hapa tuko na tomatoes au nyanya zile tumetumia leo. Nyanya zenyewe tumeziweka kwa maji. Unaweka maji na chemuka, alafu unaitupa ndani for 3 minutes ndio utoe ile ngozi yake, ile ngozi. Kwa hivyo tumeitoa ngozi, kisha tukaifanya nini, tukaichop chop au tukaipure. Hapa tuko na kitunguu, tuko na chumvi, tuko na garlic ambayo tumei crush, tuko na ginger ambayo tumei grate, tuko na mafuta ambayo tutatumia kupika. Tuko na turmeric, eh? Tuko na tomato paste na tuko na dania. Kuna kitu moja muoni hapa, the starring, ambayo ni matumbo. Iko kwenye fridge. Remember always, you keep your meat in the fridge kwa sababu ya kukuzuia bacteria kukua. As usual, we always have a super guest. So, join me in inviting Chef Monguti! Chef Daddy! Nakuona, karibu sana. So Chef Monguti, where are you from? Kutoka Maxland. Good. Wayakiwe. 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 Good. So kabla tuanze kupika, lazima tuoge mkono. Sindio? Na kabla tuanze mkono, tuko na culture yetu hapa Pika na Power. Lazima ukue na apron. The
the cheapest vaccine against germs and diseases is washing your hands. Kwa upishi yetu ya leo tutatumia microwave, tutatumia induction cooker, tutatumia pia birika. Of course, visu na vijiko ni kawaida. Eh, so, chef, Munguti, kabisa. Uko tayari tuanze? Niko tayari. Good. Before you do anything, make sure your boards are clean to avoid something we call cross-contamination. So, Munguti, kabla ukate nyama tunasemanga, weka kitambaa ambacho kiko na maji chini, ili wa nini? Board isisonge ujikate. Kabisa. Kisu ndiyo hiyo. Good. Lazima tuoshe matumbo kwanza. Yes. Na watu wengi usema matumbo ni chakula ya maskini au ya watu wasiojiweza. Matumbo ni nyama ambayo ni nzuri kama nyama ingine yoyote. Matumbo is as good as any other part of beef. Ni nzuri kama fillet, ule mtu atakula fillet au ule mtu atakula steak ile inaitwa sirloin au steak yoyote. Na ule mtu atakula matumbo hakuna tofauti. Ile kitu nakuanga tofauti kwa nyama ni ile kazi na njia ya kupika. Inaitwa nini? Cooking method. Kwa hivyo ule mtu anakulanga matumbo na ule anakula kwa 5-star hotel, anakula fillet na sirloin steak, hakuna tofauti. Good. Naona umeendelea kazi kabisa? Kabisa. Good. Tumemaliza hiyo. Sasa ni kuchemsha. Tuweke maji. Eh? Tuweke maji. Eh? Matumbo tuweke ndani. Ndani? Already unaona hiyo maji inachemka. Na pia ile maji tunaweza ongeza nini? Chumvi. Unaweza ongeza chumvi kidogo. Mm. So you boil it in salted water. As our matumbo continues to boil, which is supposed to be around 20, 25 to 30 minutes, ili ikue tender, unajua isikue ngumu, eh? Mm. Matumbo mpaka uchemshe ikue nini? Tunataka kuanza kupika nini? Tunataka tuweke ile ndoma yetu wapi? Kwa microwave. Ile maji ya birika, weka hapa. Mara inarahisisha kazi, eh? Inakuwa weka raisi. Hapa tuweke kwa microwave. Ongeza kidogo. Good. Sasa hii tutaitupa kwenye microwave. Hapa dakika kidogo. Hizo tumesema. Iko sawa. Good. Sasa, meanwhile, tukimafanya hivyo, unaona hapa, cheki hiyo, unaona? Good. Sasa, mara nyingi pia viewer, hapa nataka tushikane vizuri sana. Nasemanga, you do not boil hizi vitu sana. Because, again, what happens, ukichemusha vitu sana kwa hii, bububububu hii ya kuchemusha sana, what happens, ni ati inafanya vitu zinakuwa even tougher. Atinakuwa nini? Tafa. Inakuwa ngumu zaidi. Na pia, unaweza toa hii. Tunaitanga scum. Mm. The impurities. Here you can see what I'm doing. You want to remove the impurities. And these impurities can only come out during the simmering process. Good. So viewer, kama hii inaendelea kuiva, kwa sababu tulikwambia tuipika kitu for 25 minutes. Minutes to 30 minutes. Ikue tender, soft, eh? Tunataka kufanya nini? Kutengeleza ile nini? Mbaazi. Eh? Mbaazi au cowpis, eh? Weka mafuta ndani. Ndani. Na pale kwenye fridge eh, kuna kitu ingine pia. Coconut milk. Coconut milk. Nilete your coconut milk. Wacha ni kulete coconut milk. So viewer, remember the coconut milk again is optional. Unaweza weka au kose kuweka. Lakini mimi nasema kama uko nayo, weka kwa sababu inaongeza nini? Ladha. Kwa hivyo ogojea kidogo. Kitu ingine lazima tufanya ni nini? Seasoning. Seasoning. Eh? Na lazima ushike na nini? Mkono. Alafu na nyunyusa. Eh? Na attitude. Enjoy. Na attitude. Lazima uenjoy. Unajua watu wengi wanafanyanga kazi ya jikoni ni kama punishment. Mm. Weka ile coconut milk. Waje tuweke coconut milk yetu. Yes. Good, yo. good. Good job. Cheki. Unaona vile imekuwa? Maridadi. Good. Tumeweka dania kwa chakula yetu. Mm. Matumbo ndio hiyo inaendelea kusima kwa microwave. Ile arrowroot au ndoma inaendelea kuiva, tunataka kuenda break. Tukitoka break, tutaonesha nini?
kukaranga hile matumbo, na kutengeneza nini? Kutengeneza salad. Na nini ingine? Arabu tumash, duma yetu. So guys, see you after the break. Welcome back to Pika na Power. Chef. Yes. Umuona mambo tumeanda kabisa. Nimeona. Sasa wakati umefika. Wakunini, karanga matumbo yetu, tutengeleza salad, na pia tumash nini? Ile ndoma. Kwa hivyo, wata nukupe hiyo ndoma. Umuona iko sawa kabisa. Suleta maziwa kabla umash yoni kuweke maziwa kwa microwave. Kuweke maziwa, maziwa yetu iko hapa kwa fridge. Yes. Chatufungua hapa. Yes. Maziwa yetu ndio hiyo. Weka. Hiyo. Sawa. Hiyo. Sawa. Rudisha kwa fridge maziwa ya. Usisahau kurudisha maziwa kwa fridge. Good. Sasa anza kumash ile. Maziwa inaendelea kuwa moto. Good. Uta season chumvi kidogo. Usisahau chumvi lazima uchote na mkono. Ununusie pole pole bila haraka. To make it rich, you can add some milk, some hot milk. Good. Yes. Viewer, tumeweka sufuria yetu, ilikuwa na maji, tunataka maji ikauke. Hapa kuna vitu tulikuwa tumeandaa mbeleni. Ukiangalia hapa, tulikuambia hii chakula tutaisave na nini? Na salad. Ile salad, ukiangalia hapa, kuna cabbage, ambayo tusha kata kata julienne. Na pia ukitaka ile ya salad, angalia ile majani. Iko na nini? Green nyingi. Green. Tuko na carrot ambayo tumegrate. Tuko na mananasi. Na pia tuko na njugu karanga. Kama hii njugu inaiva, unaweza kuwa unafanya kitu ingi? Kitu ingine. Kwa hivyo oven yetu tumei preheat to 200 degrees centigrade. Tumei set timer for 20 minutes. Alafu unaiwacha tu hapo inafanya nini? Inaiva. Alafu unachukua ile njugu. Umeona? Ukichukua njugu unaiweka tu kwa ile pan moto eh moto umeona unaiweka na sasa tuko na zile ingredients za kupika nini ile matumbo. Tuko na nyanya ambayo tumechemsha tumetupa kwa maji moto ndio tutoe ngozi na tukachop. Tuko na kitunguu, tuko na tomato paste, tuko na unga hapa, tuko na mafuta na tuko na beef cube eh? Ile tutatumia, tuko na chumvi na tuko na pia mayonnaise. Hii mayonnaise ni ya hii salad, eh? Salad. Good. Kwa hivyo sasa, tukue ile mafuta. Weka kwa sufuria. Umeona? Umeona. Good. Sasa, poa. Sasa, poa. Sasa. Na ukiangalia hapa, tulisema sisi tutatumia ile maji ya matumbo. Ile maji yenyewe. Watu wengi umwaga, lakini mimi na prefer kutumia ile maji. Kwa sababu inakuanga iko na a lot of nutrients kutoka kwa ile nini? Nyama. Good. Koroga pamoja. Changanya kabisa. Tuchanganye kabisa. Kabisa. Ile maji ya supu kichemsha ni stock. Hiyo ni stock. Hiyo ni ya mbuzi, ya ngombe ni stock eh. Unaweka ndani, unakoroga. Chef, chef. Matumbo ya kila aina inapikangwa the same. Process ya kupika ni the same way. Process ni the same. Kwa sababu nakumbuka tulisema kuna book tripe, tukasema kuna blanket na nini ingine na honeycomb. Zote unapika sawa sawa na itakuwa maridadi. Good. Unaona? Kabisa. Sasa, hii kiendelea. Hata nataka tutengeneze nini? Salad. Yetu, eh? Coleslaw salad. Coleslaw salad. Viewer, coleslaw is very easy to make. Kwa sababu nilikuambia ile cabbage unaikata shreds. Unatupa ndani ya bakuli. Weke ndani. Good. Aha. Yes, tupa ndani. Hiyo. Kuna ile njugu tulikuwa tumeweka kwa oven eh? Sasa tuiangalie. Maridadi. Tazama hiyo. Maridadi kabisa. Kwe. Kwa hivyo sasa tuongeze nini? Ile njugu eh? Njugu. Njugu eh? Ongeza mayonnaise. Kidogo taratibu. Chef, mayonnaise ni nini? Mayonnaise ni mchanganyiko wa mayai, egg yolk. Inatumianga yolk na ndimu kidogo, unaweza weka chumvi, pepper,
na vinegar na mafuta ya salad oil. Unachanganya. We have our njugu coleslaw salad. We have our matumbo which is ready. We have our mashed arrowroot. Sasa kazi ni kufanya nini? Plating. Paka hapa. Unaona chef? Ah, matumbo. Iko sawa kabisa hiyo matumbo. Weka. Wow. Hii chakula, mimi nasema, afadhali TV, zingia kuanga na kitu inatoa harufu. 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 Unachukua hile, baazi. Baazi. Nayo unafanya nini? Unapanga. Pande ingine. Mzuri. Panga pande ingine. Chukua ile saladi yetu, unaweza ekelea hapa juu, shika vizuri maridadi. Kabisa. Uwekelea hapa juu. Umeona? Hapo juu. Hapa juu, eh? Angalia hiyo chakula. Good. Chef. Yes. Ndiyo hiyo chakula ya leo. Tumeitengeza, eh? Matumbo ndiyo hiyo. Mbaazi ndiyo hiyo. Koslo ndiyo hiyo. Mash ndiyo hiyo. Eh? Na tumeipresent. Lakini kama wa Afrika tunakuanga very generous. Hakuna siku Mwafrika atapika chakula ya kutoshia tu wale watu wako. Mm. Anapikanga chakula inabaki? Inabaki. So what do you do with your leftovers? Tulikuambia, this is the only show where we turn leftovers into super wonders. Kaa hapo, uone vile tutafanya na hizi ma leftovers za matumbo. Leo tunataka kuonesha kitu ya maajabu ambayo unafanya na leftover yako. Leo tulikuwa napika nini? Tulipika matumbo, mbaazi, coleslaw, na arrowroot, sindio? Mm. Tunataka kutengeneza kitu inaitwa matumbo baga au blanket baga au tauro baga. Sinajua matumbo inakaa kama hizo vitu zote. Hiyo ndio tunataka kutengeneza leo. Eh? Kwa hivyo, sinipe hizo leftovers. Good. Meanwhile, nachukua hii mkate, nakata. Tumesema ni baga. Kwa hapa. Good. Chop kabisa. So here you can see what it's doing. It's chopping. This is for defrying the burger. So viewer, hapa tunataka hii mafuta ikue moto. Hapa tunapaka hii burger is very easy to make. Just paka the margarine or butter. The choice is yours, ile uko nayo. Ukishamaliza kufanya hivi, wekelea kwa pan, karai. Eh? Weka. Ongeza. Ongeza. Weka yote ina shida. Tengeza mabaga. Yo. Good. So here you can see what we are doing. Sa. Kuna ile mbaazi. Mbaazi. Ilibakia. Good. Koroga sasa. Here you can see what is happening in a brown. You just let it brown a little bit. Then, tengeleza kampira. Eh? So, viewer, you can see, unaona kadogo tu. Mm. Then, tengeleza a pate, a nice, beautiful pate. Unaona hiyo? Take hiyo. Unaona? Kwa chonjo kabisa. Kabisa, eh? Kabisa. Chonjo. Kabisa. Alafu, unaipitisha kwa nini? Kwa ile unga. Ile unga. Unaona? Inaitwa dusting. Ndio hiyo sasa. Kwa nini tunapitishanga kwa unga? Ili mayai na hizo vitu zingine zifanya nini? Zishike. Sikane. Unaona chef? Mm. Anasemanga kila wakati kufanya hii, unatumia mkono moja kuingiza kwa mayai, hii ingine unatumia kufanya nini? Bread crumb, eh? Kabisa. Bread crumb, eh? Mm. Then viewer, once it's finished like this, what you want to do is using a slotted spoon. Umeona? Kabisa. Wekelea kwa slotted spoon, mafuta yako likuwa moto, weka ndani. Umeona eh? Weka ndani. Wacha ifanye nini? Ive. Ive. Eh. You want to give it a nice golden brown. Unataka ikuwe na golden brown mzuri.
unaona iko chonjo kabisa. A nice golden brown, eh? Nice golden brown. So this is ready. Niko tayari. Good job. Unarudi na yeka hapi. Hapa mbele. Nilikuambia kila wakati ukitoa, ukifanya deep frying, unaweka zile vitu natengeleza kwa nini? Kwa serviette. Kisha na maana ni gani? Toa mpaka mafuta. Itoe mafuta, eh? Kabisa. Na wewe ambaye unanisikiza nyumbani, tafadhali, wakati wote ukitumia mafuta, mafuta inakuanga ni moto sana. Weka mbali kabisa pahali hata mtoto, hata paka ya nyumba. Haiwezi kugusana nayo. It can be a disaster. Weka mbali kabisa. Tafadhali. Now, you do what? Una toa ile mafuta taratibu, pole pole. Umeona hiyo baga biliko sawa? Iko sawa kabisa. Kwa hivyo plating yake ni rahisi. Chukua ile baga yako. Weka. Umeona vile ile brown vizuri? Kabisa. Wekelea hapo ile mkati. Weka chini, tandaza chini. Umetengeleza. Wekelea juu yake. Chukua nyanya, wekelea. Wekelea slices kama mbili. Au hata tatu. Kisha wekelea nini? Onion rings. Wekelea juu yake. Alafu funika. Umeona? Kabisa. Ile baga. Good. Ndio hiyo baga tumetengeleza yetu, eh? Kwa hivyo sasa wacha watu waone vile inakaanga ndani ukikata. Ah. Good. Shika taratibu, eh? Voila. Check hiyo. There you have it. Matumbo baga. You've seen it the first time in Pika na Power. Tuko na matumbo ambayo tumetengeleza leo. Matumbo yenyewe ilikuwa imeakampaniwa na nini? Mbaazi ambayo ni cowpeas, imeakampaniwa na arrowroot mash na pia coleslaw. Alafu for the first time ever anywhere in the world tumetengeleza matumbo baga. Sasa kazi kwako. Bila tunataka ufanye, jaribu kutengeleza dish kama hizi. Kisha chukua hiyo simu yako. Piga picture ya kishua. Alafu we upload kwa social pages zetu. And now I want to take this opportunity to introduce special ladies who have been with us from the first episode until now. Help me introduce the chefs who've been working tirelessly behind the scene to make sure that we have the perfect dishes. Kwa hivyo kujani. Please clap for them. These are the ladies who've worked tirelessly behind the scene to make sure that we've had perfect dishes. From my right, we have Chef Emma, we have Chef Sandra, we have Chef Tabitha, we have Chef Geshoro, and finally, we have Chef Caro. Woo! Clap for them. I've been your host, Chef Daniel Mongai, with Chef Munguti from Maxland in Westlands. Remember, eat healthy, stay healthy, live healthy. And until we meet next time, this has been Pika na Power! Nimeona ninaweza kukula matumbo na doma. Asante sana chef. Mimi nafa kuingia the Guinness Book of Records juu nimekuwa msao kwanza kuonja matumbo baga. Asante sana chef. Experience yangu imekuwa mzuri. Kusema kweli sijajua kunaweza kuona matumbo baga. I've tried it for the first time and it's super. Thank you Pika na Power. I should try this at home.